Ayubu, tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu kwa kiporo kwa upande wa Simba akiwa nyumbani. Kwako ulikuwa ni mchezo namna gani? Ulikuwa mchezo mzuri, ulikuwa mchezo ambao tumeshuhudia ushindani mkubwa kutoka kwa Mashujaa. Nafikiri tangu kwenye mchezo wa kwanza ambao walikutana kule Kigoma, ulikuwa mchezo bora sana, na Mashujaa wakakopi na kupesti game ile ambayo walicheza kule na kuja kuionyesha hapa KMC. Ilikuwa ni mechi nzuri sana. Kimbinu ulikuwa unaona namna gani Mashujaa wanajaribu kufunga njia za kutowapa wachezaji wa Simba nafasi kwenda kulishambulia lango lao. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Simba kulazimisha, kwa sababu walikuwa wanacheza mbele ya uso ya wachezaji wa Mashujaa. Ilikuwa ni kazi rahisi sana kwao kuweza kuzuia. Kwa to me naona ilikuwa ni kati ya mechi nzuri sana. Licha ya mchezo kuwa mzuri kama ambavyo unavyosema, lakini ulikuwa na vimbwanga vingi. Kuna wakati kama kocha Mayanga alikuwa anatamani kutoa timu, kuna wakati wachezaji wa Mashujaa walikuwa wataki kuendelea na mchezo. Yaani vilikuwa na vurugu nyingi sana. Nini neno lako kwa waamuzi? Kwa sababu watu wanalipa viingilio kuja kushuhudia burudani. Kwanza nafikiri ni mechi ambayo ukitoa uamuzi ambao umefanyika, tumi kwanza kwa zile penalty ukitazama unaona kabisa kwamba ni penalty zote mbili. Matukio yalitokea ndani ya box. Mkono ya Gamal, mkono hakuficha vizuri, mpira ukagonga. Ya pili pia Shomari Kapombe alifanywa foul ndani ya box. Lakini pia namna ambavyo mwamuzi aliweza kuchezesha, kwa upande wangu naweza nikampa 5 ya 10. Hajafika kwenye ile level ambayo wengi mnatarajia au tungependa kuona waamuzi wetu wanafika. Kadi nyekundu kwako unaitafsirije? So far Mundhir tayari alikuwa ishaonywa baada ya kuonesha kadi ya njano, shafanywa maonyo mara 2. Wakati Simba inakwenda kupiga kona akarudisha mpira ndani, maana yake ni time wasting tena. Kwa referee hana sababu nyingine tena, kwa sababu alishakupa maonyo tayari mengine baada ya kukuonesha kadi ya njano. Kama utakumbuka kuonesha kadi ya njano, kuna kipindi akakaa chini, kuna kipindi akadelay kupiga mpira, zote zile alimuonya. Kwa hiyo tukio lingine referee anakuja kufanya kitendo, sasa kitendo chake ni kadi ya njano ya pili na ni kadi nyekundu. Kwa hiyo to me naona kwa mwamuzi alihitaji kuona mechi inachezwa, lakini kulikuwa na time wasting. Kwako hizi ahadi kwamba fulani akifunga fulani hata milioni 100, milioni 60 inasaidia kwa namna moja au nyingine kwenye ushindano wa mpira wetu? Motisha ni kitu ambacho kinasaidia kuboost ari ya mchezaji kwenda kupambana kuhakikisha kwamba anapata kitu baada ya mechi ama baada ya msimu kumalizika. Nafikiri zinapozungumzwa na kusikika ndicho kitu ambacho kinakwenda kutokea hivi. Ushajiuliza labda kama kuna ahadi zingine ushazisikia pindi wakicheza dhidi ya timu zingine, yani labda dhidi ya KMC, Mashujaa watoke waseme mkishinda mechi hii, ama timu fulani mkishinda mechi hii tapewa milioni 60. Lakini wanapocheza dhidi ya timu kubwa ndipo maneno yanasikika. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri ni heri kama ni jambo limetokea lifanyike ndani kwa ndani, watu waende wakafanye kazi, kwa sababu pressure inakuwa kubwa baada ya ahadi kuonekana imetoka vyombo vya habari, watu wanazungumza nini. Kwa hiyo mchezaji tayari anakuwa yupo kwenye pressure kubwa sana ya kutaka kuprove kwanza uwanjani, lakini pia akilini anakaa kuwaza ahadi ambayo imewekwa. Kwa hiyo inawezekana kuna uamuzi ukawa unafanya ukawa unakosea na kwenda kuigharimu timu, kwa sababu unakuwa kwenye overconfidence na overdo ya kile kitu ambacho ulikuwa unafanya wakati wote. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri kama vinaweza kufanyika kimya kimya vifanyike. Shukrani. Nashukuru sana Shao. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.